called a press conference. This is not a press conference. This is a meeting of the press club, where the members of the press club and invited guests from the media. My name is our honored guest. She will speak for a few minutes, and then she will lead off to the press club question. What the question is, you know. I think this is the press club meeting. My name is our guest. I hope you understand. Mrema
kujiunga na upinzani tutaathiri kwa kiasi gani? 200 kwa CCM. Baadhi ya watu wanajaribu kusema kwamba ingawa wewe hauko madarakani lakini kivuli chako kinaendelea kutisha nchi. Watu wanatoa mfano wabadilisha baraza la mawaziri la hivi karibuni. Nini kauli yako? Nini hali ya muungano kati ya bara na visiwani? Je, muungano ni imara sasa kuliko kwa mfano miaka 20 iliyopita? Unadhani hali ya muungano itakuwaje? Swala la umeme. Vyombo vya habari vinaeleza kuwa niliambiwa naweza kusema nimekaa. Sasa sasa niendelee kusema nimekaa. Ndawa matatizo ni kwamba hivi vyombo vya nchi vilivyoendelea vikitumiwa na kile cha mambo yanayoendelea. Hivi vyombo vitapokea tu yale maneno hata kama kiko hivi kitapokea. Lazima ndugu wengine nitaka kuwashukuruni kwa ndugu wa Press Club kwa kunipa nafasi. Niliondoka, tulizungumza kabla sijaondoka kwenda katika safari hiyo uliyoieleza. Wakati huo wakati naondoka mliponiomba kwa kweli siku sita nikafikiri kabla nikarudi naweza nikazungumza na jamaa hawa kuhusiana na misukosuko iliyoanza kuhusu uchaguzi wa rais wa mwaka huu mwezi wa Oktoba. Kweli ni nawashukuru kwa kupata nafasi hii. Ingawa katikati hapa alipoona nikakuta mnataka kunipa ajenda nyingine tu. Lakini sio ajenda iliyoleta. Nakuja hapa kutoa maoni yangu hayo niliwahi kwamba nitatoa kuhusiana na mazungumzo yaliyokwisha kuanza kuhusiana na uchaguzi utakaofanyika mwaka huu mwezi wa Oktoba, lakini hasa kuhusiana na uchaguzi wa rais. Wakati naondoka mizengwe ilikuwa imeshaanza. Nilikuwa nimewahi kusema kwamba kujaribu kumpata kiongozi wa nchi yetu kwa njia za mzengwe kama tulivyokuwa tukifanya zamani, sasa wakati huo umepitwa, wakati huo umepitwa. Sasa lazima tutafute utaratibu mpya wa kupata rais wa nchi yetu, utaratibu wazi zaidi kuliko ulivyokuwa zamani. Sasa wakati naondoka mimi nimesemea ni mzengwe, nikaondoka nimeacha mizengwe jingi. Mzengwe wenyewe inazungumza, tayari inazungumza majina ya watu. Mimi nadhani kusema kweli, kama tunataka kuisaidia nchi yetu hatutazungumza majina sahihi sasa hivi. Tutazungumza masuala yanayolikabili taifa letu kwanza, halafu baada ya kuzungumza masuala hayo tukaelewa tunayaona ni masuala muhimu yanayotakiwa kushughulikiwa, ndipo tuone sifa za watu wanaweza kutusaidia kukabiliana na masuala hayo. Halafu hatua ya tatu
ripoti wange watazama sasa watu hao watakaokuwa wamejitokeza, tuone wanatosha au hawatoshi kwa sifa hizo. Naelewa kuyazungumza na kuelewa matatizo ya nchi yetu, masuala ya nchi yetu, na kuona ni watu wa namna gani wenye sifa za namna gani wanaweza kusaidia. Halafu tutazungumza watu hapa, mtaona wanazungumza watu, wanazungumza kwa siri siri, hawazungumzi masuala. Nikadhani leo nisaidie katika kuzungumza maswali baada ya kuzungumza watu. Nikarudi nikaja nikakuta baadhi yenu wanasema Jumanne mwalimu anazungumza watu, wala sizungumzi watu. Sasa madai sizungumzi watu, niambie sasa, mnataka nirudi nyumbani au niendelee? Sikuja hapa kabisa kuzungumza watu. Mtu aliyekuja hapa kutaka kunisikia na kuzungumza watu aliondokea aina. Ninakuja kuzungumza masuala ya nchi. Hatuna chakula rahisi kama kiongozi watu tu. Mara kusanya majina. Tukatafuta kama mmoja hivi ndio yaendea kwa majina. Alafu kumuja kipoti wetu kuingiza mjomu hili akatoa na mjomu mtu anayejua kusoma, akamtoa mtu anayejua kusoma kwa fulani yule ni mmoja kama kama muhimu wa dini. Kwa nini si majini? Muhimu ni jeu na matatizo yake. Hilo ndilo ninalotaka kusema. Napenda kuwashukuru wale ambao baadhi yenu ambao kwa kweli wamekwisha kuliona hilo, kwa maana ni kuzungumza matatizo ya nchi yetu, hali ya nchi yetu. Hilo ndio la maana. Na baadhi yenu wameanza, baadhi ya vyombo na magazeti yameanza, na ndio yanayozungumza watu, lakini yapo yaliyoanza kuzungumza maswali. Kwanza kwanza maswali ni maswala gani yanayokabili nchi yetu sasa. Nasema ningependa kama ungekuwa umepata nafasi nzuri ya kujiandaa, kwa sababu mambo haya yataka kusoma kwa uangalifu sana, na pamoja na kwamba mmekuja kufanya press conference, ndio kuja ni kitu haijakuwa press conference, ni maoni yangu. Na ningekuwa umepata nafasi nzuri, ningeyapanga vizuri, nisinge hivyo nikasimama, lakini sikuweza kufanya Radi. Kwa hiyo nakuwa nasema kama huku nafikiri huku nasema. Kwa hiyo msije mkatishika na mpangilio wa ovyo ovyo mtakapoisema. Najua la kusema, najua nataka kusema nini. Sina hakika kama nitasema kwa mpangilio mzuri. Usikubali mpangilio, msikilize yale nitakayosema. Nchi yetu ni kama nyumba mpya. Ni chanzo sawa sawa ni nyumba mpya. Mkaijenga vizuri, mmetayarisha misingi, mkaijenga, mkaimaliza. Mkra. Niko, mmeleka ni nyumba imara, inapendeza. Lakini haijasukuma, haijatikishwa. Inatokea mtikisiko. Mwenye nyumba inatikisika.
Ule mtikiso utawaonyesheni sehemu mbovu za nyumba hiyo. Ilikuwa kwanza mlikuwa mnaona yote nzuri nzuri na pendeza. Lakini kama ukija msukumo mtikisiko wa kutosha kabisa, sasa ndipo mtakapoanza kuona maeneo mabovu ya nyumba hiyo. Zitatokea nyumba nyingine ndogo zaidi katika paa, kama ilikuwa ni nyumba imara, nyingine ndogo zaidi katika paa, nyingine pengine hata katika gari, nyingine hata vitaa vikuwa huenda vikaanguka chini, nyingine mtakuta nyufa katika kuta. Lakini kama mtikisiko ulikuwa ni mkubwa, unaweza mkakuta nyufa hata katika msingi, hata msingi wenyewe nao umepata cracks, umepata nyufa. Sasa mtakachotaka baada ya hapo, baada ya kuona hivyo, mambo mawili yanaweza kutokea. La kwanza ni kwamba ule mtikisiko utakwisha, hatakuwapo tena. Sasa baada ya hapo mtafanya nini? Mtaziba, mtaziona zile sehemu mbovu mbovu, zile ndizo zilizokuwa mbovu, mtaziziba vizuri sana. Kama zilikuwa hapo katika paa, mtaziziba. Zilikuwa hapo katika dari, mtaziziba. Mtazitengeneza vizuri, haribika hizo mtazitengeneza vizuri. Zilikuwa hapo nyufa katika kuta, mtazitengeneza, mtaweka vizuri. Nilikuwa hapo katika msingi, mtatengeneza sana, hasa zile za msingi, sababu zile ndizo muhimu sana, mtazitengeneza zile. Na nyumba baada ya hapo ilikuwa imara sana, ilikuwa nyumba imara sana, ilikuwa haijapata mtikisiko. Nyinyi mlidhani imara, lakini ilikuwa haijapata mtikisiko. Sasa mpaka mmeziona zile flex zake, zile sehemu mbovu mbovu zake mmeziona. Sasa mkizitengeneza, nyumba ile itakuwa imara. Ikiwa mtikisiko umekwisha, mkapata nafasi ya kutengeneza hiyo, inaloweza kutokea jingine ni kwamba mtikisiko ule utaendelea kuendelea, itabomoka hata yakuwe mara itabomokea. Maradhi kisha kuonyesha hata katika msingi kuna nyufa. Kama tikisiko lile likiendelea, itakuwa ndio ilivyofanyika Kobe juzi juzi hapa kule Japani. Halikumalizika, lingepita mara moja kivupi Kobe zingekwisha, lakini liliendelea, yakaanguka majumba mengi sana sana. Imani na uimara wake ulikuwa unasijua kikubwa sana, lakini imetikishwa. Lazima tumeziona, imetikishwa na nyumba tumeziona, ingine katika paa, nyingine katika dari, nyingine kutani, lakini nyingine katika misingi. Tunachotaka ni kwamba mtikisiko usiendelee. Kwamba nyumba hizo zieleweke na
tukubaliane kwamba kazi yetu ni kuziziba na tupate uongozi unaoelewa hivyo kwamba kazi ni kuziba nyufa tulizoziona katika taifa letu. Kazi zikuendelea kulitikisa taifa hili ni jambo la halitabaki. Sasa nipo ndani ya kwanza kuniambia muungano mwalimu ukapanga muungano wote mnajua mwalimu mwalimu muungano sasa ni imara zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Nilipotikisika ufa mmoja mkubwa tuliyoona ni katika muungano wakasema wamezungumza muungano kama tuvunje au uendelee, ni kwepo hatari ya kuvunjika wala haijeshi. Watu wamezungumza Uzanzibari, baadhi ni viongozi wetu wanajivunia Uzanzibari. Na wengine wanafikiria hata si wengi lakini wapo. Ijenga manake ikuujaiimoja tu na elfu mbili jambo inazungumzwa. Tunataka kiongozi na viongozi kuzungumza Uzanzibari si jambo la fahari. Zanzibari mtu mwenye akili hawezi kufikiri. Zanzibari ana akili, hawezi akautukuza Uzanzibari. Na kujiita sisi wa Zanzibari na wao Watanganyika, sisi wa Zanzibari na wao Watanganyika, nadhani ile ina usalama ndani yake, kwamba Uzanzibari ule na Utanganyika ule una usalama ndani yake. Katiba yake Zanzibar itajitenga. Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu, sisi wa Zanzibar, wao Watanganyika, sisi sio moja. Ulevi, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivi kitu ya sisi wa Zanzibar, wao Watanganyika, ukumbuke kwamba muungano ndio unawafanya wanasema sisi wa Zanzibar, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue. Nje ya muungano hakuna sisi wa Zanzibari, wao wa Watanganyika. Hakuna. Kitu wafanya sasa wajiite sisi ni mbaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haipi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Kama nasema sasa wanakula nyama ya mtu, kila nyama ya mtu
mtamaliza mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Wamungu, utafuta Wapemba watapata mshukoshuko mdogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hawezi kukasa baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yetu ile ile moja, akawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haiishii hapo, ndio historia hiyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Hawezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo alafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itapanda. Namalizia hiyo, nalisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, kwa viongozi wao, wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi. Watanganyika wakabaki wamekuwa watu. Wazanzibari hawa wanafanyaje? Watu wake wazopo hawa wanakuwaje jamani? Watu wanazawa tu. Wakaacha Watanganyika wameduai. Watanganyika walioacha, walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja. Hawatafaragana. Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu, kwa sababu wengine wana bendera, sisi hatuna bendera. Kwa nini? Wengine wana uhuru wa taifa, sisi hatuna uhuru wa taifa. Kwa nini? Basi si watu wanaosema hivyo ni viongozi wanaosema. Basi wakajitenga, wakaacha Watanganyika wanaudua hivi. Wenzetu kwani wanatuacha? Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika walao washangaa Wazanzibari katika kuwaacha, Watanganyika hawa watakuwa salama? Watakuwa salama? Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika hawa Wazanzibari wakauchukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapa takuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, ni wafukuza majirani wakubwa nyingi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais. Kwa nini? Kwa kilo mkawakilo mkapata kusini wenu hapa, akawakilo hamba hamba. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmesha sema sababu ya kuwafanya wale ni wao, na nini ni nini, wao vipi? Wataajua halafu mbaki nini? Maana wako watakawasema Wazanzibari tu, Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila Wazanzibari. Ndio wapakua Tanga, nyumba za Wapemba mtazingia pale. Sisi viko vijumba vya Wapemba, viko vijumba vya Wapemba, wakaikimbia mali yao, walikimbia wakati ule. Vijumba vya kwanza hiyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba atamalia na Wapemba. Halafu mtakuta jinsi mliokuwa mnajiita sisi, sisi Watanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnajichoma moto zile.
wakakuta sisi sisi hawa wote sio moja, mna kawapea na mna choko sana sana hakitumi kwa nini. Kuna mtaka sio hawa wana hapa, kuna wazawa sasa mtoma na wandaga tu mnacho. Utakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika. Utakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika. Hakuna. Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Utakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika. Na madai mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafune nini? Na mimi nasema Mwenyezi Mungu alisamehe, unastahili iwatafune. Hawezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu. Na adhabu zingine zimo mle mle ndani ya kitendo, hazisubiri. Kwa hiyo ya kwanza natusema kuna ufa wa nafsi, ufa wa kwanza kwa ufa wa mzimu. Tunataka rais wa Tanzania hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na tuweka mbele Uzanzibar wake, akaweka mbele Utanganyika wake, anajua huyu hatufai. Hiyo ndiyo sifa mama, kwa sababu tunayemtaka ni rais wa Tanzania. Mimi niko hapa kuzungumza habari ya rais wa Tanzania. Wao ni kwa wa kwanza, tunaye wa pili na tatu, na sasa wa tatu. Tunataka rais wa Tanzania. Kama ndio sifa yake ya kwanza. Ndio sifa mama.
Kwa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katika ufaifu wa hii. Hatuwezi kuendelea kupuuza katiba. Katiba ndio sheria ya msingi. Sheria nyingine zote zinatokana na katiba. Haiwezi kupuuzwa. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi. Au kuwa na rais anaionea haya kuitetea katiba. Naye amechaguliwa kwa mujibu ya katiba hiyo, ameapa kuilinda katiba hiyo, halafu anaona haya kuitetea katiba hiyo. Sababu hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo hatufai. Hafai. Ana kwa kile cha shamba lake mpoa. Hawezi kuwa katika rais wa nchi yetu. Tunamchagua kwa mujibu wa katiba. Tunamwapisha kwa katiba alinde, aitetee kwa moyo kabisa kabisa bila woga. Hawezi, hatumtaki. Hatutaki kwa kiongozi wetu, anaweza kuwa rafiki yetu sana. Anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu, hatuanzi kunywa chai au brandi au whisky. Lakini kwa shughuli nyingine, lakini kwa uwezi wa nchi hatufai. Anaona ufa huo na kutojali katiba ya nchi. Watatu unapatana kabisa kabisa. Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Nani wae pata heshima ya kuongoza nchi? Sasa wao waheshimini anaongoza. Mizuri tunazungumza kuona nani baadaye tutazungumza nani hapa. Tutaweza kuongoza. Nchi zinaongozwa na watu. Kumbe tunaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani. Ndio wanaongoza kwa Mwenyezi Mungu. Nchi hizi ziongozwe wenyewe. Sisi hapo. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu. Zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu. Lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni huru kabisa. Lazima kuwa na viongozi imara, ndio maana tunazungumza kama ndiko hapa. Tunazungumza kaje kupata viongozi imara. Lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Kwa nafasi
jiwe lake akalisimamia hili la kucheza mimi kuchezesha na kaka. Tumeona utaratibu sheria za nchi hazi. Watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria. Kuendesha mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu kwa kuwa kiongozi wetu ambaye yeye ni mkeni. Wewe kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini. Watu wanataka watu wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria kwa hiyo hawana watu. Zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa Mwiko. Kwa uongozi. Mwingine, zingo zilikuwa wakati wa tano, zingo zinaitwa kanuni za tano. Na kanuni moja ya tano, ambayo baadaye, kukairisi katika CCM. Kukairisha CCM. Inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije ukadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Kumbuka. Lakini kulikuwa wakali. Kulikuwa kaza. Kuna mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali. Au na watu wajue. Mwanzo kabisa wakutika watu. Tulitaka kila mtu wajue. Tutapendika seri. Kwamba mtu akila rushwa. Hello? Choko ni wetu, unapela rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, wazanaki wanasema wote mangganyane, wote. Wote, wote watapata mzigo. Hatukuwa tunatani, kwa hiyo tukatengeneza sheria. Kwamba ili tuwafundishe watu hao kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kushibitika mahakamani kwamba kala rushwa. Akisha kushibitika mahakamani kwamba katoa rushwa. Hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani mwaka usiopungua miaka miwili. Atapata viboko 22, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka pamoja Hawaipendi sheria hii. Hawaipendi sheria
ni sheria inayowatamkia adhabu kwamba wao hawana jani. Akisha sema alivyo amekosa, basi hakuna tena kumsema sema tumkuta adhabu gani. Inatamkwa ndani ya sheria. Hawastahili kabisa sheria hiyo, kwa sababu hiyo ya kuwalazimisha adhabu. Pili, hawapendi mtu kutani kwa, hata mimi niko sipendi. Lakini kwa hizi niko sipendi lumi, rushwa niko nachukia zaidi kuliko kutani kwa. Rushwa ni adui wa haki. Mkishakuwa na rushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima ikushe wana rushwa. Kwa hiyo, mimi sipendi kwa kutani kwa. Lakini rushwa nachukia zaidi. Kwa hiyo nikabisha chini. Nani hao ingere? Hawapendi. Nasema kwanza hawapendi, tumewatia. Tumewatia adhabu ambayo wao hawana hiari nayo. Pili ni kutaalika, na hawapendi kutaalika. Tatu, wanamheshimu sana mheshimiwa yule aliyeomba. Basi wako dokta njia, wakamwachia. Pamoja na kwamba wamemfunga, aliyefunga, huyo anatafuta njia nyingine. Wakamwachia. Kwa sababu sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Sikia. Kwa mfano huu kwa vile ni tuko message. Tuko message. Sasa mwanamke mwingine kimoja alipita huko. Hakuja pata pomu. Anasema mimi ndio ametoka Tanzania, leo serikali yote ya Tanzania kwa mfano. Sasa sana. Serikali yote ya Tanzania anamkumbana kiasi gani? Sasa mniwe rani, ikawa nasema rani wa kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kama ujenda tu mimi. Nikajua na mwanga wa, hawezi kusema hivyo bila kwamba mwanga. Lakini nitakuwa sana kumpata. Kwa hiyo hadi mnumnie. Habari baba askofu Makarios, mambo.
Mwalimu yuko tayari kuachia. Lakini kumhamishe East Africa arudi Cyprus akae akionekana na mashirika. Nikaletewa Florence ile na baba ni hofu nikamheshimu kama chini yuko hayo watu. Lakini mimi nipate kusikia tena. Na ndiyo hadithi hiyo kwamba hakikuwa na mtu anajua hiyo mambo. Kwa mami ya Rufu hakikuwa na mtaalamu. Rufu ni jambo hatari. Huwezi kununua haki. Haki hainunui. Bali ya kishindi na haki. Lakini sasa Rufu mmoja mkubwa. Rufu ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tajiri kwenda peponi.
ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindani. Wakamwambia wale wafuasi wake, mama kwa nini wanamuuliza mama, mama walikuwa maroho watupwa. Bwana mkubwa kama hivyo ndivyo nani atafika peponi? Bwana mkubwa kwa mashoro atasema isiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Yesu anawaambia hawa, tajiri kufika mbinguni atafika kwa ajili ya Mungu. Thank you.
ni azimio la misingi ya utu. Moja iwe tamiko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar wakaona azimio la Arusha haifai. Waya kutangazia au kutangazia kwamba tumekutana Arusha, tumeona azimio la Arusha haifai. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo haifanani na azimio la Arusha. Sasa wewe akili tukajua hiyo limekwisha. Ajua Arusha pangu muhimu, lakini juu zaidi Tanzania. Azimio la Arusha halina maana. Lakini ilikuwa ina miti. Hakuna serikali popote duniani inaendeshwa bila miti. Hakuna.